hakuna ijuae. Kwa hiyo leo nakupeleka kule ambapo unadhani wewe hauwezi kufika. Mlimwengu, siku moja yatatokea kutokea mtaani kwako. Mara jeshi la polisi hilo linatua na kuwakamata watu mbalimbali ukiwemo na wewe mlimwengu mwenzangu, na unakuta ni ile kesi kubwa kweli kweli. Basi wewe na jeuri zako unajifanya kiburi sana, unajua sheria sana, mkorofi sana, hutaki kutoa ushirikiano, hutaki kumtaja mhusika. Leo nataka nikugusie njia chache kabisa zinazotumika kuhakikisha kuwa mtu jeuri anausema ukweli. Na hata kama sio jeuri, unajikuta unakubali jambo ambalo hata hujawahi wala haujui linafanywaje. Basi jipime na hizi njia chache tu nitakazokuletea, halafu uone ungekuwa wewe ungesema ama ungeendelea kuwa kibri na jeuri na hivyo vipesa vyako kidogo tu. Mlimwengu, njia hii ya kwanza inaitwa mlinzi mkweli wa usiku. Njia hii ya kumtesa mtuhumiwa ili aseme ukweli ni aina yake. Mlimwengu, jipime hapa kwa utulivu kabisa. Katika njia hii mtuhumiwa anavuliwa nguo zote, haibakizwi hata moja. Kisha anafungwa kamba vizuri kabisa na kunyanyuliwa juu kidogo tu. Baada ya kunyanyuliwa huku chini, usawa wa eneo la kalio aka trako, kinawekwa kitu chenye ncha kali mfanoe sindano mbili tu. Mtuhumiwa anashauriwa ajinyanyue juu kidogo tu ili aziepuke sindano zile. Kazi imeisha hapo. Kwa hiyo akijirudisha chini, zile sindano zinachoma lile kalio. Kwa hiyo anabaki katika ukakamavu kwenye kamba ili lile kalio libaki salama. Akijilegeza, kalio linakuwa matatani. Nadhani umefahamu kwa nini njia hii inaitwa mlinzi mkweli wa usiku. Mlinzi ni wewe mtuhumiwa, na hakika hautaweza kulala, maana ukilegea tu imo. Mlimwengu, umewahi kutekenywa ama kumtekenya mtu basi mkacheka? Hiyo bana ni adhabu. Hiyo adhabu inaitwa mtekenyo. Ukisikia kama rahisi, na hata ukiona pia waweza kuzani ni rahisi. Mtuhumiwa huzamishwa miguu yake kwa muda mrefu kabisa katika maji yenye chumvi nyingi. Unyayo unaloana haswa na unaliwa na chumvi. Baada ya hapo, miguu inafungwa vyema ikiwa imenyooka na mikono inadhibitiwa. Kisha unaanza kutekenywa kwenye unyayo kikawaida tu kwa kutumia vidole. Dakika za awali utahisi kuwa utaweza kuvumilia hata kama wakifanya hivyo kwa siku nzima. Lakini baada ya dakika 10 tu unakuwa sio mtekenyo tena. Unahisi nyayo zako zinachanwa chanwa kwa nyembe kali. Mlimwengu, hapa utasema vizuri tu. Mlimwengu, turuke katika Chinese water, yani maji ya Kichina. Njia hii ilianzia nchini China na baadaye ikasambaa na kuanza kutumiwa dunia nzima katika zoezi zima la kuwabana watuhumiwa ili waseme ukweli. Katika njia hii mtuhumiwa anafungwa kamba na kulazwa chini. Kisha katika uelekeo wa tundu za pua zake zinaelekezwa bomba mbili ambazo zinadondosha maji kila baada ya sekunde kadhaa. Hivyo mtuhumiwa anakuwa na kazi ya kuziba pua zake kwa kuzibana ili maji yasiingie puani. Hii inasababisha kwa namna yoyote ile mtuhumiwa awe macho muda wote ili kukabiliana na yale matone ili asimwingie puani na kusababisha kupaliwa. Inayo ni hakuna kulala mwanzo mwisho kama mlinzi mkweli wa usiku. Mlimwengu mwenzangu, njia nyingine inaitwa chakula ya wadudu. Njia hii imeondoka na uhai wa watumiwa wengi sana. Na ni wengi ambao walijikuta wanakubali makosa hata yasiyokuwa yao ili mradi wabaki huru. Njia hii sio salama. Mlimwengu, katika njia hii unavuliwa nguo zote tena. Unafungwa mikono na miguu, kisha unapakwa asali pamoja na chakula kingine kinachopendwa na wadudu. Unawekewa maua pia yanayopendwa na nyuki. Kisha wanakuacha hapo jirani na wadudu ili waanze kujilia chakula chao. Kumbuka, hata wadudu nao wapo wale walafi. Wanaopenda kukombeleza mboga, anakula asali kisha anaanza kung'ata ngozi ili aone, je, chini ya ngozi kuna asali nyingine imefichwa au? Mara pap anakutana na kaladha fulani ka chumvi chumvi anakapenda, na walika wenzake, "Oya masela, njooni kuna chakula kingine kwa huku chini." Kweli masela wanakuja mbio mbio, wanaanza kulamba damu yako mlimwengu. Mlimwengu, hadi kufikia hapo utaendelea kuwa domo zege ama ndo utaimba kila aina ya nyimbo hata ambazo hujafundishwa? Na hapo hatujafahamu wale siafu chakula chao kitapakazwa wapi katika mwili wako. Maana hao watu hawakawii kupakaza kwa huku chini ili mradi tu wakunyooshe. Ehe, huko huko chini unapopatazama.
Mlimwengu kuna njia zaidi ya 100 za kumbana mtuhumiwa aweze kusema kweli. Nimekugawia hizo hapo chache tu kama mwangaza tu ujue yanayojiri katika ulimwengu huo. Ehe. Swali la msingi ni wewe utatumia dakika ngapi kuvumilia kabla hujaanza kunena kwa kabila lenu? Aliyekuandalia haya ni Mlimwengu namba 1 kabisa, George. Haya ni Mosenya. Mpate kupitia simu namba 0655 72 73 25. Kwa heri.